Wanafunzi 23 wanaosoma shule ya msingi Msasani wamekimbizwa katika kituo cha afya cha Muriet mkoani Arusha, huku wengine 19 wakijeruhiwa na wengine 4 wakihamishwa na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru baada ya kuumia kichwani kwenye ubongo, huku chanzo kikidaiwa kuwa ni baada ya radi kupiga ndipo watoto hao walipata hali ya mshtuko na kupelekea kukanyagana kwenye ngazi wakati wakiwa wanashuka gorofani. Majina naitwa Rashid Juma Chidi, ni mwenyekiti wa mtaa Msasani kata ya Muriet jiji la Arusha. Mimi nilipigiwa simu na wazazi nikaambiwa kuna shida imetokea shule ya msingi Msasani ile magorofa. Nikachukua hatua za haraka kufika shuleni. Baada ya kufika mimi nilihisi labda kulingana na maelezo ya wazazi walikuwa wanasema si gorofa limeanguka ama si vipi, lakini nilipofika ni tofauti. Hakuna gorofa liloanguka wala nini, isipokuwa kuna radi ambayo ilipiga wakati mvua inanyesha. Sasa wale watoto wanavyosemekana, kwa sababu sikuwepo muda huo, kwamba wakawa wanakimbia ile radi ile taharuki. Sasa unajua watoto ni wengi pale, katika kushuka kwenye ile ngazi wengine wakawa wameteleza wameanguka pale chini. Kwa hiyo wakawa wamekanyagana pale, wengine wamelaliana juu. Ni wangapi wameumia na yani idadi ya walioumia ni wangapi? Jumla ni 19. Ambao wengine wamesharuhusiwa mpaka sasa kwenda nyumbani, lakini hao 5 ndio kidogo hali zao wamepewa rufaa kutoka hapa hospitali ya Muriet kwenda Mount Meru. Mimi sikuwepo huko sababu nilikuwa niko busy mno kuhakikisha watoto wanapata matibabu, na pia nilikuwa busy mno kuangalia usalama pia wa shule, sababu wazazi walikuwa wanakuja kwa wingi baada ya kupata hizo taarifa za taharuki. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mambo mengi kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Sisi ndio tunaangalia watoto darasani. Watoto wameenda darasani, si ndio? Nani anataka kuangalia watoto? Si walimu, si ndio? Halafu wanasema wazazi ndio wazembe. Kimfano hata wewe kama utaangalia ni watoto ni wa mama ni wazembe wewe. Wanasema watoto ni watundu sana. Sawa. Mvua imenyesha, si ndio? Unatakiwa uangalie watoto. Kama watoto mvua imenyesha, watoto wanaogopa radi, si ndio? Mimi ni Masai, siwezi kuongea Kiswahili vizuri. Watoto ni wazembe, si ndio? Lakini wewe mwalimu, kwani usiangalie watoto? Watoto wanateremka bubu. Kwani wewe usiangalie watoto ni wadogo? Kuna uzembe fulani. Kuna uzembe kwa walimu. Tumeona umesaidia. Umesaidia nini? Karibu. Naitwa James Aloisi. Mimi ni mkazi wa Muriet. Nimepata taarifa hizi ili tukio kama dakika 10. Nikawahi kufika hapa hospitalini. Lakini nilichokiona tofauti katika hiyo hospitali yetu, nimefika hapa nimekuta watoto 19. Na watoto 19 kila mmoja anaandikwa karatasi kwenda kununua dawa. Lakini hospitali haina dawa. Imebidi mimi kwa kweli wa Mwenyezi Mungu nimetoa zaidi ya shilingi 45,000 kwa ajili ya kutoa watoto waende kanunue dawa. Lakini sikumueleza mtu naomba unirudishie wala ufanye nini. Nimesikitika sana kwa masikitiko kwa sababu hospitali inakosa hata paracetamol. Ina haja gani ya kuwa katika Muriet? Masikitiko makubwa, hospitali yetu tuliambiwa kwamba ina ambulance, lakini imechukua zaidi ya masaa 3 ambulance hamna. Naona tunashindwa kuelewa taratibu ni ipi. Walianguka shuleni. Walikuwa na sukumano. Baada ya radi kutokea ndo wakaanguka. Hata hivyo, mganga mfawidhi wa kituo hicho cha afya cha Muriet ameeleza kwamba wamepokea wanafunzi hao na kuwapa huduma ya kwanza, huku wengine wakiendelea na matibabu. Kwa majina naitwa Noel Munishi, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Muriet. Kwa siku ya leo majira ya saa 8:30 tumeanza kupokea watoto kutoka shule ya Msasani wenye umri kuanzia miaka 8 mpaka 9 wenye matatizo mbalimbali. Tumepokea wavulana 12 na wadada 11. Kati yao
watoto 4 ambao wote ni wavulana walikuwa katika hali mbaya ya kuumia ubongo baada ya kupata shida wakati wa kukimbia. Wakakanyagana na kusababisha madhara kwenye ubongo. Kwa hiyo tukawapa rufaa kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, na watoto 19 wameendelea kupata huduma hapa kituoni kwetu. Wengine wamesharuhusiwa, lakini wengine wako kwenye uangalizi. Idadi yao ni kama 5. Wote wapo kwenye uangalizi. Jumla ni wanafunzi 23 ambapo 11 ni wasichana, 12 ni wavulana, ambao 19 wamepata majeraha madogo madogo, ambao wameshafanyiwa vipimo, wamepewa dawa na wamesharuhusiwa. Nyuma yangu kama unavyoona, hii ni gari ya kubebea wagonjwa ikiwa inaondoka hapa katika kituo cha afya cha Muriet, ikiwapeleka wanafunzi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru kwa ajili ya taratibu nyingine za matibabu.